ninakushukuru, ninakubariki kwa ajili ya neno lako. Kuna wale wako nje ya Kenya ambao baba walituma hata arafa zao, Mungu wa mbinguni. Bwana ukawafikie kwa ajili ya uchumbe huu. Wale walioandikiwa kufa ninanena wasife. Baba, ninawaombea maisha marefu. Naondoa mauti katika ile familia. Naondoa mauti katika ile biashara. Naondoa mauti katika ile barabara zao. Katika jina la Yesu. Baba, ninatabiri amani kwa ajili ya watu wako. Natabiri amani kwa ajili ya Kenya. Natabiri amani kwa ajili ya Afrika. Natabiri amani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Baba, ninakupatia heshima na utukufu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.